ndugu mtazamaji wa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninakusalimu hapo nyumbani au popote unaponitazama katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika kipindi ambacho Mungu amekitumia kubariki maisha watu wengi, gusa wengi, kuponya wengi, kuwafungua wengi. Naamini ni zamu yako leo kutana na Bwana, kutana neno lake kwa ajili ya ukombozi na kubarikiwa katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi hiki ambacho Mungu amekitumia kuwainua wengi. Na tuko kwenye kipindi cha maachilio ambayo nilitangaza kwenye kipindi kilichopita. Na namshukuru Mungu kwa sababu wengi wanakutana na Bwana. Wengi wanatoka kwenye madeni na vifungo hivyo. Naamini leo Mungu anakuja tena kuinua kutoka hapo ulipokuwa na kupeleka juu zaidi katika jina la Yesu. Tunaenda kuomba na kisha tunakwenda moja kwa moja kwa neno la siku ya leo. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa matendo yako ya ajabu kupitia Redeemers Hour. Tunakushukuru kwa madhabahu haya ambayo Yesu umeyainua kwa ajili ya kuwaponya wengi, kuleta faraja, kutafuta na kuokoa waliopotea. Bariki neno lako tunapolisema leo, likafanye linachosema katika maisha ya watazamaji wangu. Asante kwa sababu umenisikia na unatenda kazi pamoja nami katika kuwapa mema watazamaji wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika majira haya ya maachilio ambayo ninamwamini Mungu kwa wengi kutoka kwenye madeni, tungali katika siku zetu 40 ambazo ninaamini miujiza ya kufunguliwa kutoka kwenye madeni ni mingi. Haleluya. Leo nitakuwa nikizungumzia namna ya kuunganisha ule msaada wa Mungu. Namna ya kuunganisha msaada wa Mungu kwa ajili ya mahitaji yako ya fedha. Namna ya kuunganisha msaada wa Mungu kwa ajili ya mahitaji yako ya fedha. Na ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 9. Mithali sura ya 8 mstari wa 9. Anasema yote humwelekea yule afahamie. Yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Na Biblia inatuambia tena kwamba watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni watu wa Mungu, sio watu wa shetani, sio watu wapinga Kristo. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usichokijua utakitesekea. Na unisikilize, katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 1, Biblia inatuambia, Wagalatia nasema, lakini nasema kuwa mrithi wakati awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Na lile jina mtoto kwenye hicho kitabu cha Wagalatia haimaanishi mtoto katika umri au mtoto katika kuzaliwa. Anazungumzia na pio kwenye original, kwenye tafsiri ya original, akimaanisha mtu asiye na ufahamu. Mtu asiye na ufahamu au maarifa anasawasishwa na mtoto. Mtoto ni mtu ambaye hana full knowledge, hana ufahamu wa kutosha. Na maandiko yanasema mrithi ingawaje ni bwana wa yote, lakini awapo mtoto wakati wote. Awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kuna watu wengi ambao wameokoka, wanasema wanamjua Mungu, lakini ni watoto katika kumjua, ni watoto katika maarifa ya Mungu. Na ndio maana adui shetani anateka advantage ya kutokujua kwao kuwaonea. Mtu mmoja wa Mungu akasema hakuna mlima popote, ujinga wa mtu ndio mlima wake. Na ndio maana mtaji katika safari hii na Mungu ni maarifa. Anasema na watu watakao mjua Bwana Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Na leo ninakuonyesha ni namna gani utaunganisha msaada wa Mungu kwenye eneo hili la kifedha. Naomba unisikilize kwa makini, maana Mungu anakufanyia mlango wa kutoka kwenye mahitaji yako katika jina la Yesu. Jambo la kwanza ambalo litakufanya uunganishwe na msaada wa Mungu kifedha ni kujua hili, ya kwamba Mungu anajua, analifahamu hitaji langu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani Mungu
analijua, analifahamu hitaji langu. Just kujua ya kwamba Mungu analijua, Mungu anafahamu hitaji langu, linaweza kukusaidia kuinua imani yako na matarajio yako kwake. Yaani wewe tu kujua ya kwamba Mungu anajua ninaohitaji. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 28, Mathayo 6:28 anasema, na mavazi ni ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi, hayasokoti. Mstari unaofuata anasema, nami nawaambia kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Mstari unaofuata anasema, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani kondeni, yaliyopo leo na kesho hutupwa kalibuni, yani motoni, je, hata ziti sana kuwavika ninyi, enyi wenye imani haba? Mstari wa 21 anasema, msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Mstari wa mwisho anasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Mtu wa Mungu nisikilize, ukijua Mungu anajua ya kwamba unauhitaji, imani yako kupokea kutoka kwake inainuliwa. Kwa kuwa wewe ni mrithi, wewe ni mzawa wa Bwana, wewe ni mwana wa Mungu. Na hata kama hujaokoka, usiku wa leo nitakupa nafasi ya kufanyika mtoto wa Mungu. Nataka ujue hili ya kwamba Mungu analijua hilo hitaji. Ukisoma katika Zaburi 37 ule mstari wa 25, Zaburi 37 ule mstari wa 25 anasema, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Haleluya! Huyu ni Daudi, anamjua Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, ni kukosa maarifa kumewapiga wengi chenga ya msaada wa mke fedha. Anasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa. Hautaachwa katika jina la Yesu, wala watoto wake wakiomba chakula. Kwa nini? Ukijua Mungu ni baba yako, utajua namna ya kupokea kutoka kwake katika jina la Yesu. Haleluya! Kujua ya kwamba Mungu anajua una hilo hitaji. Namba 2, unahitaji kufanya nini? Kuunganisha msaada wa Bwana. Kujua ya kwamba Mungu yuko tayari, Mungu yuko willing kukutana na mahitaji yangu kifedha. Kujua tu hilo linatosha kuinua imani yako katika upaji wake. Kujua kwamba Mungu yuko tayari, Mungu anataka, Mungu yuko radhi kukutana na mahitaji yangu. Katika waraka wa 3 wa Yohana ule mstari wa 2, Biblia inatuambia, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe. Huyu ni Mungu anaomba ufanikiwe. Yaani wakati wewe unaomba Mungu akutendee, Mungu anaomba ufanikiwe. Ukijua Mungu anataka ufanikiwe na yuko willing kukufanikisha, basi msaada wako utakuja bila upinzani katika jina la Yesu. Nataka ujue ya kwamba Mungu yuko willing, Mungu yuko tayari, Mungu yuko radhi kukutana na mahitaji yako leo. Sijali ni hitaji gani ulilonalo leo, katika jina la Yesu ninavyoongea na wewe, unapolipokea hili neno, Mungu akutane na hayo mahitaji katika jina la Yesu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 ninakuonyesha ni namna gani unaweza kuunganisha msaada wa Bwana katika kukutana na wewe kifedha. Anasema, na Mungu wangu atawajazeni mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Utukufu wa Bwana unatosha kukutana na mahitaji yako yote. Utajiri wa Mungu umefichama katika utukufu wake. Na unisikilize, lazima ujue ya kwamba Mungu yuko radhi, Mungu anataka kukutana na mahitaji yangu. Kuna ile provision ya Mungu, anasema mkate wetu wa kila siku. Katika hiyo Mathayo 6 mstari wa 11 anasema, utupe leo
riski yetu, utupe leo riski yetu. Yaani kila inapoitwa leo, Mungu anaiachilia riski katika jina la Yesu. Na ninakuombea leo, wakati Mungu anakutana na mahitaji ya watu wake, leo hii akutane na riski yako, akutane na hitaji lako katika jina la Yesu. Namba 3, lazima ujue haya ya kwamba Mungu anaweza kukutana na mahitaji yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimekuambia hivi, Mungu anajua hitaji lako. Namba 2 nikasema Mungu yuko radhi kukutana na hitaji yako. And namba 3, Mungu anaweza kukutana na hitaji lako. Jina la Bwana libarikiwe. Anaitwa Baba yetu wa mbinguni, anaweza kukutana na hitaji lako. Katika Zaburi 89 ule mstari wa 11 hadi ule wa 13, anasema mbingu ni mali yake, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo. Ndivyo anasema, ndiwe uliyepiga msingi wake. Mstari unaofuata anasema kaskazini na kusini ndiwe uliyeziumba, Tabori na Hamoni ulifurahia jina lako. Mstari unaofuata anasema mkono wako ni mkono wenye uweza, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Jina la Bwana litukuzwe. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu anaweza kukutana na mahitaji yako. Hakuna hitaji ulilonalo linaloweza kumtisha Mungu. Leo nataka ujue Mungu anaweza kukutana na hilo hitaji katika jina la Yesu. Anasema katika Hagai sura ya 2 mstari wa 8, anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Na kila mara unapomsikia Bwana anasema Bwana wa majeshi, ni kwa maana ukisikia neno linasema alafu anamaliza na Bwana wa majeshi, ni maana ya kwamba Mungu yuko tayari kupigana na chochote na yeyote ili kuhakikisha kwamba kila alichosema kwa mwanae kimetimia. Ninavyoongea sasa hivi, malaika wa fedha wameachiliwa ili kumpigania mtu leo. Labda una uhitaji, hujui ni namna gani utaweza kutoka, lakini nakuombea leo Bwana wa majeshi atume jeshi la malaika wa fedha wakutane na hilo hitaji leo katika jina la Yesu Kristo. Habari njema ni hii ya kwamba Mungu anaweza kukutana na hitaji lako. Siku moja katika kitabu cha Hesabu, ukisoma sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 21, takusomea mistari michache wakati mjadala wa Musa na Mungu. Maandiko yanasema Musa akasema, watu hawa ambao umenipa mimi kati yao ni watu 600 na 1000 waendao kwa miguu, na unasema utawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Huyu ni Musa anajaribu kupima maji, anajaribu Mungu. Maandiko yanasema ni watu wengi kulingana na akili ya Musa. Kulingana na akili yako unaona haya mahitaji ni makubwa mno. Na Musa alipitia hiyo hali. Mstari unaofuata anasema, je, makundi ya kondoo na ng'ombe watachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha, au samaki wote wa baharini anasema watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? Angalia mstari unaofuata, anasema Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepunguka urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako, au sivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ameahidi ya kwamba atawalisha watu wake nyama. Na Musa anasema itawezekanaje Mungu kuwalisha watu nyama katika jangwa hili? Nimekuja kukuambia Mungu anaweza. Haleluya, Mungu anaweza. Ndugu mtazamaji, Mungu anaweza. Mungu anaweza kutana na hilo hitaji. Halijalishi ni refu ni kubwa kama mlima Kilimanjaro, utakuwa tambarare katika jina la Yesu. Haleluya. Na angalia mstari wa 31, Mungu alichofanya kwa ajili ya Musa. Maandiko anasemaje? Anasema kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za bahari, nao wakaja wakaanguka karibu na kambi, kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka. Anasema wakafikia kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Nisikilize mtu wa Mungu, mstari unaofuata anasema hivi, watu wakaondoka mchana huo wote na usiku wote. Usiku wa pili wakakusanya hao kware, yeye aliyepata upungufu kuliko mwenzake alipata kiasi cha homeri 10, nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuizunguka pande zote. Walikula hizo nyama mpaka kuwatokea puani. Kwa nini? Mungu alimthibitishia Musa anaweza kukutana na mahitaji ya watu wake.
Na ninapomalizia, mtu wa Mungu, ni muhimu jua hili ya kwamba mahitaji yako Mungu atakutana nayo kwa njia moja, ukijua maelekezo yake. Upaji wa Mungu unafuata maelekezo yake. Ndio maana anaposema Bwana ni mchungaji wangu, katika Zaburi 23 kuanzia ule mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu. Lile neno mchungaji ni mpaji. Bwana ndiye mpaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa pili anasema hivi, kando ya malisho ya majani mabichi hunilaza, na kando ya maji ya utulivu huniongoza. Na unisikilize, hauwezi kufurahia upaji wa Mungu mpaka ukuwe tayari kuongozwa na yeye. Upaji wa Mungu unayafuata maelekezo yake. Ukisoma katika Yohana sura ya 2, muda utoshi, katika ile harusi ya Kana ya Galili, mstari wa 5, maandiko anasema hivi, Yohana 2:5, anasema mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Wametindikiwa na divai, lolote atakalowaambia fanyeni. Maelekezo yanakuja. Na maandiko anasema, ukisoma mstari wa 7 kuendelea, anasema Yesu akawaambia, jazeni mabalazi maji, wakayajaza hata juu. Mstari unaofuata anasema akawaambia, sasa tekeni mkapelekee mkuu wa meza, wakapeleka. Mstari unaofuata anasema naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji, yapata kwa divai, wala sijui likotoka, lakini watumishi walijua. Wale walioteka maji, yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi. Nisikilize, hawakujua ni namna gani upaji wa Mungu utaingilia kati uhitaji huu, lakini walipofuata maelekezo ya Yesu, maji yakazaa divai. Jina la Bwana libarikiwe. Upaji wa Mungu unafuata maelekezo ya Mungu. Wafalme wa pili sura ya 4 ule mstari wa 3 hadi wa 7. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7. Biblia anasema nenda ukatake vyombo. Huyu ni mama aliyekuwa anateswa na madeni, nao watoto wanataka kuuzwa. Anapewa maelekezo na mtumishi wa Mungu, anaambiwa nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani yako, vyombo vitupu wala usitake vichache. Mstari unaofuata anasema kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile, navyo vilivyojaa ukavitenge. Mstari wa 5 anasema basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanaye, wakamletea vyombo na yeye akamimina. Mstari wa 6 anasema ikawa alipokwisha kujaza vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee chombo. Akamwambia hakuna tena. Mafuta yakakoma. Hayo ni maelekezo. Mahali maelekezo yalipokomea, hapo ndipo upaji ulipokomea. Lakini kumbuka, mahitaji ya huyu mama alikutana nayo. Kwa nini? Kile chupa ndogo ambayo alidhani haitoshi, kwa maelekezo ya Bwana ilitosha kumlipia lile deni. Kwa nini? Alifuata maelekezo. Jina la Bwana libarikiwe. Alifuata maelekezo. Na nimalizie moja na kisha tuombe. Namba 5, utaunganishaje msaada wa Bwana? Mkumbushe Mungu agano lake la upaji katika maisha yako. Mkumbushe, tujifunze kumkumbusha Bwana, maana anaweza, maana na nguvu. Tumkumbushe neno lake. Mkumbushe ya kwamba wewe ni mchungaji wangu, na kwa kuwa wewe ni mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Waibrania 10 mstari wa 6, Waibrania 10 mstari wa 6, tumkumbushe Bwana. Waibrania 10 mstari wa 6 anasema sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hupendezwa nazo. Zaburi 20 mstari wa 1 hadi wa 3 anasema Bwana kujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Mstari unaofuata akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza kutoka Sayuni. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 3 azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Jina la Bwana libarikiwe. Mkumbushe Bwana. Mkumbushe Bwana sadaka zako. Kama wewe ni mtoa zaka, ni rahisi sana kumcommit Mungu kwa mahitaji yako. Mkumbushe Mungu. Wengi tuna kadi za kutoa zaka. Ukikamata hiyo kadi, mkumbushe Mungu zaka zako. Wengi tunatoa kwa Bwana. Kamata evidence, kamata kidhibitisho cha kule kutendea Bwana. Mkumbushe Bwana, nimefanya. Na Mungu huyu ni mwaminifu, ataliangalia neno lake, ataangalia makumbusho uliyomkumbusha
kabisa, na Bwana atakutana na mahitaji yako katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Namaliza katika Wakorintho wa pili 9 ule mstari wa 6. Maandiko anasema hivi, anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mstari unaofuata anasema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, sio kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Ninapenda mstari wa 8, anasema na Mungu aweza kuwajaza kila namna, kila neema kwa wingi, ili mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Nisikilize mtu wa Mungu, kule kutoa kwako, kule kujitoa kwako kuna mkomit Mungu akutane na wewe kwa kuachilia neema yake kwa wingi, kukutana na mahitaji yote ulionayo. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, haijalishi bahari ya mahitaji ulionayo, nataka nikuonyeshe bahari inayomeza bahari, upaji wa Mungu katika maisha yako. Haijalishi hitaji ulilonalo, ninakuombea leo ulipolipokea hili neno, Bwana kutane na mahitaji yako yote katika jina la Yesu. Wanalia pango, unalia ada, labda contract yako, labda unatamani promotion, nataka nikuambie leo Mungu anaweza kukutana na hilo hitaji katika jina la Yesu. Hautaaibishwa na hayo mahitaji. Ninakutabiria leo Mungu anakuondolea aibu ya kifedha. Ninamwombea mtu leo aliyeaibishwa kiuchumi, labda maisha yako yameshuka. Nina prophesy leo Mungu wangu akutane na mahitaji yako yote leo kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake ndani ya Kristo Yesu katika jina la Yesu. Kama una mahitaji yako, nataka unyoshe mkono wako kuelekea runinga hii, na ninakuombea kwa Mungu awezaye kutenda mambo ya ajabu, aliyewalisha wa Israeli kwa kware kwa upepo wa msaada. Nina prophesy ule upepo wa msaada uyaelekee mahitaji yako, ukuletee kutoka kaskazini, kusini, magharibi, kila unachohitaji leo katika jina la Yesu. Ninakuombea wewe ambaye shetani alidhani ya kwamba unaenda kuaibishwa na hilo hitaji, hadi katosa mahadabaya kabla masaa 24. Ninaomba mtu ashuhudie hayo mambo ambayo ninatamka sasa. Kuna mtu ambaye unanitazama na Mungu anakwenda kutenda haya ninayotamka sasa hivi, na Mungu baada ya kutenda, ninahitaji unitumie huo ushuhuda. Ninakuombea leo kabla masaa 24 hayajaisha, pokea muujiza wa upaji wa Mungu kabla wakati kama huu kesho. Ninakuombea katika jina lipitalo majina yote, Mungu anakufanyia mlango na unatoka. Mungu anakufanyia mlango na kukutana na hilo hitaji, halijalishi ni kubwa namna gani. Ninakuombea leo Mungu akutane na wewe katika jina la Yesu. Kabla sijamaliza kipindi hiki, ningependa nikukaribishe wewe ambaye bado haujamfanya Mungu kuwa baba yako. Nisikilize ndugu mtazamaji, Mungu ni Mungu wa wote, lakini ni baba kwa wale waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mungu anajibidiisha na mahitaji ya watoto wake, sio tu watu wake. Watu wake wengi huku mtaani wanateseka, lakini nisikilize, wanaye anawajali. Nisikilize, leo unaweza kumfanya Mungu wa mbinguni kuwa baba yako wa mbinguni kwa kumpokea Yesu na kukubali dhambi zako zisamehewe, kwa kupokea ile dhabihu ya msalaba, ili leo ukamfanye yeye kuwa baba yako kwa njia ya wokovu. Nataka uombe nyuma yangu haya maombi unapompokea Yesu katika moyo wako katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe usiku wa leo. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini leo nimeokoka na nimefanyika mwana wa Mungu. Asante Yesu kwa kuniokoa, kwa jina la Yesu, amen, amen, amen. Mungu akubariki ndugu mtazamaji, wewe uliyeokoka siku ya leo. Nataka ujue umefanyika kuwa mwana wa Mungu, na kuanzia leo unaweza kumuita Mungu baba yako, na kuanzia leo
anaweza kukutana na mahitaji yako. Ninakuomba leo sasa utafute madhabahu, mahali ambapo utafundishwa neno la Mungu na kuukulia wokovu wako. Makanisa mazuri yanatuzunguka, tafuta mojawapo, jiunganishe nalo, ukamtumikie Mungu katika siku zako za uhai huu, katika jina la Yesu. Uko hapa Dar es Salaam, Redeemers Assembly inafungua mlango, inasema karibu, karibu fundishwe, karibu kaweze kulelewa kiroho wewe uliokoka, ili Bwana atakapokuja akupate madhabahuni. Hapo utakutana mchungaji atakaye kuelekeza na kukulea ili ukaweze kukulia wokovu uliopata siku ya leo. Na pia kama umeokoka, kuna namba pale kwenye screen zinatembea. Unaweza kunijuza umeokoka, unatokea wapi? Tumie jina lako hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Nao nimalize kwa kupa tena maelekezo yatakayofungua milango ya watu usiku wa leo Mungu kutana na mahitaji yao. Kumbuka walimshinda kwa neno loandikwa. Nataka uniandikie ujumbe, WhatsApp yangu iko pale au line ya kawaida. Nataka uniandikie ujumbe ya kwamba kabla masaa 24 Mungu anakutana na hitaji langu. Kabla ya masaa 24 Mungu anakutana na hitaji langu. Unapotuma huo ujumbe kama point of contact, kama ishara ya muunganisho wa muujiza wako, Mungu angalie hilo neno na akalitimize katika jina la Yesu katika maisha yako. Unanitazama leo na unaumwa, sasa ninakuombea uponyaji. Pokea uponyaji wa mwili wako katika jina la Yesu. Ndio Mungu anafanikisha watu wake, lakini pia anawaponya. Nyosha mkono wako hapo kunielekea runinga, ninakutabiria leo uponyaji. Hayo magonjwa toka kwenye mwili huu. Huu mwili ni hekalu la Bwana. Kuanzia leo magonjwa ninakuamrisha, wewe ni mpangaji usiye halali, ninakuamrisha leo toka kwenye huu mwili. Ninaambia kansa mwachie huyu mama, mwachie huyu baba. Ninaambia ukimwi hautakaa huku ndani katika jina la Yesu. Ninaambia utasa hama leo. Huyu mama atapakata watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mtu ambaye ngozi ya mwili wako imeharibika, la ruske paliga dabaya, ninakuombea kabla siku 7 hazijaisha, pokea muujiza wa uponyaji. Mungu akurudishie ngozi yako kama ilivyokuwa katika jina la Yesu. Rakita mahadabaya, ninaombea mtu ambaye anateswa na uvimbe, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Uvimbe uyeyuswe kwa nguvu za Mungu. Neno hili linapoingia, aya, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Ninakubarikia leo, ninakuombea katika jina la Yesu. Utakuwa mmoja ya watu zaidi ya 200 ambao Mungu anawafanyia miujiza masaa 24 kabla haijaisha. Ninakuombea utakuwa mmoja wao katika jina la Yesu. Ninaubariki usiku wako, ninaibariki familia yako, ninabariki unapotoka na kuingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki. Ndugu mtazamaji, nataka ujue moja njia rahisi ambayo Mungu anakutana na mahitaji ya watu wake ni kwa njia ya sadaka. Sadaka yako itakuunganisha na msaada wa Mungu. Ibrahimu alitoa sadaka, msaada wa Mungu kaja. Mungu akampa watoto kama mchanga wa bahari. Alimpa mmoja, Mungu akampa mataifa. Leo unapotoa hiyo sadaka yako, Mungu akupe overflow, Mungu akupe mafuriko ya baraka. Unapotoa hiyo sadaka, ninaibariki. Ninaomba hiyo sadaka ikafanye kazi ya Bwana na ikakufungulia mlango wa upaji wa Mungu katika jina la Yesu. Mungu aibariki sadaka. Namba za sadaka ndio hizo. Achilia kwa imani, achilia kwa matarajio, na uwe wa kwanza kushiriki muujiza wa masaa 24 za upaji wa Mungu. Mungu akubariki. Hadi kipindi kinachokuja, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta nikikuletea Redeemers Hour kutoka Redeemers Assembly Church Mission hapa Kimara, Dar es Salaam, Tanzania. Mungu akubariki. Amen.